sasa tusiende mbele tena. Ah, sisi kanuni yetu imeisha na tulipiga kula. Demokrasia ndio inatawala. Lakini kanuni sio msafu. Kanuni sio msafu. Kwa hiyo siku yoyote unaweza tukaona kwamba sasa kuna vitu kwa sababu mbele tunakwenda karibuni tu mbele yetu kutakuwa na mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo mabadiliko ya katiba yanaenda na kanuni. Hatujui ile katiba tutawekewa vipi. Kwa hiyo tuvumilie. Lakini kwa leo tumemaliza kanuni yetu ya mashindano. Kwa hiyo nauliza sasa. Tulikwenda kifungu hadi kifungu. Sasa tunakwenda kumalizia. Wanao katibu nani kanuni hizi za mashindano? Wanaosema kanuni zimepita wanyoshe mikono. Kwa kusema haya, kikao hiki nimekiahirisha.